Katikati ya jiji la samaki sato na sangara, jiji la miamba, ndio nazungumzia jiji la Mwanza. Julai 30 mwaka huu, historia itakwenda kusimikwa tena kwa mara nyingine kuwahi kutokea katika duru ya mikutano ya hadhara. Ni ujio wa katibu mkuu wa CCM taifa, ndugu Daniel Geoffrey Chongolo, atakwenda kuzungumza na wana CCM na wananchi wa kanda ya Ziwa. Hapa niliposimama, kulia kwangu ni barabara ya kuelekea Mara, Musoma, mpaka Nairobi nchini Kenya. Lakini kushoto kwangu ni jengo la CCM makao makuu mkoa wa Mwanza. Na ndipo hasa lengo langu lilipo. Nataka kwenda kufahamu ni yapi maandalizi ya kumpokea kiongozi huyu mkubwa katika ngazi ya siasa.
takriban dakika 300 za kishindo, sisi News Update Media tutakuwa na wewe mbashara katika TV yako ya mkononi kuhakikisha tunakujuza kila kitu kitakachokujiri katika viwanja hivi vya CCM Kirumba. Mahojiano ya nguvu na ya uhakika kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali yatakujia mbashara kabisa. Na hii ni News Update Media.